Wa Shemeji, wa Shemeji. Mtumiaji wa simu unayesikia hapatikani kwa sasa. Utaniua, utaniua. Jaribu tena baadaye. Shemeji kumbe mbunifu. Jaribu tena baadaye. Ah, kuna dedeki Shemeji kumbe mbunifu hivyo. Ha! Yaani umebuni hivyo. Tizi namba ipatikani. Sauti ya kasamakea inakuwaga nyororo nzuri yenye mvuto. Sauti yako kama umekunywa gongo Shemeji. Kweli umekuwa mbunifu kiasi hicho Shemeji? Nitakupeleka Somalia Shemeji, nipo kwenye dua, nipigie baada ya dakika 50 au 55. Aya, amina. Nami nitakuwa naitikia kwe, amina. Usilete mzaa katika dua. Amina, mimi sinaitika mzaa, unakuja aje sasa, amina. Nimekuja nyumbani kwako. Nimekuja nyumbani kwako, dada anaambia baba akajificha kwenye ndoo ndogo. Umeingia kwenye ndoo ya lita 20. Sasa msikilize vizuri. Magoli manne mnagawana, msije mkawadhulumu wenzenu, ni kosa la jidai. Unaposikia war in the, ni vita ya Dar es Salaam. Tutaka tuseme war in world, tukaogopa Umoja wa Mataifa wanaweza katufungia na corona hii. Eti Chikwende, Chikwende, Chikwende wa ushuzi. Sasa goli la kwanza ni kwa ajili ya mashabiki, msije mkawadhulumu. Goli la pili ni kwa ajili ya kocha, ili akiondoka Brigidi anaenda nalo, kwa sababu ana muda mrefu mnamfukuza, taarifa hizo ninazo. Goli la tatu ni kwa ajili ya viongozi wa Yanga, watagawana, wanajua wenyewe wale watagawana je gawana je. Goli la nne ni kwa ajili ya bidhaa zenu ambazo mnazitangaza, kwa sababu kalini otokea aje tokea akatwe na yule mtoto, nasikia simu imepigwa kutoka kwa mamake, bwana huyo umemchukua mzima, arudi mzima. Umemaliza? Mimi sijamaliza, tuongee tupige tu mastori. Uko wapi? Usiku mwema. Naomba nibanje kidogo. Shemeji, corona anapima wapi? Bwana, niko Mapinduzi huko, achana na mimi. Mapinduzi oye!